yote unarejeshewa, unarejeshewa. Yani Daudi akawa strong. Ile kitu napenda. Number 1, Daudi alikuwa na imani kubwa kwa sababu amesikia kutoka kwa Bwana. Ninakuombea Mungu hainue kiwango ya imani yako, ni kwa sababu umesikia kutoka kwa Bwana. Number 2, Daudi akachukua hatua, ni kwa maana amesikia kutoka kwa Bwana. Si Bwana leo akupatie neema ya kuchukua hatua na kusonga mbele, ni kwa sababu umesikia kutoka kwa Bwana. Na Daudi akafuata maadui na akawapata na akawapokonya. Si Bwana akupatie neema ya kufuata maadui yako na kuwapokonya katika jina la Yesu Kristo. Sikia, wakati walipata kambi imeteketezwa, Biblia inasema hivi ya kwamba watu wakatoa jiwe wakitaka kupiga Daudi, kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha watoke waende na vitu zao sichukuliwe. Sikia, wakachukua jiwe na malizia, wakaokota jiwe ili wampige Daudi. Nasema hivi kama mtume wa njala, kila jiwe yoyote iliinuliwa na watu wa mbaya ili wakupige, hiyo jiwe alitafaulu kwa anga yako. Kuna jiwe ya mateso na manung'uniko, kuna jiwe ya mahangaiko na mateso, kuna jiwe ya umaskini na magonjwa ambayo imeinuliwa ili kuelekee wewe. Sema sio mimi. Sema kila jiwe la umasikini leo hii liende chini. Sema kila jiwe la magonjwa liende chini. Sema kila jiwe la manung'uniko liende chini. Sema kila jiwe ya kukataliwa liende chini. Sema kila jiwe la kukosa kazi liende chini. Kila jiwe ya kuchanganyikiwa, kila jiwe ya ndoto mbaya ikaondolewe, iende chini, iende chini. Haitakuwa na sehemu kwa maisha yako. Jiwe, kila jiwe. Bwana pesi. Mbingu imesikia kilio chako. The Book of Matthew chapter 2 verse 13. Mbingu imesikia. Mbingu imesikia kilio chako. Mbingu ilisikia kilio cha David. Leo hapa katika nyumba hii, mbingu imesikia kilio cha mama, mzee ama kijana. Anaondoka hapa na sauti mpya kwa masikio yake. Anaondoka hapa na ushindi wa Bwana kiwango kikubwa sana. Anaondoka hapa na furaha ya kutoka kwa Bwana. Anaondoka hapa akiwa ana ndoto mpya. I tell you the truth from my hand. Nikwambie kwamba kuna watu wataanza kuota ndoto ya kiajabu ajabu ya kiungu hapa. Hivi ninasikia tayari kuna watu 7 ambaye Mungu anafukuza maadui wanaondoka kwa anga yake kwa njia ya kazi. Biblia inasema waliokuja kwa njia moja wataenda kwa njia 7 kwa aibu katika jina la Yesu. Ninatabiri kama mtume wa njala nikwambie waliokuja kwa njia moja waende kwa njia 7. Waachane na wewe, maana wewe ni untouchable. Wale wanapigana na wewe wanaharibu masaa yao kwa ajili ya kufuatana na wewe ama kupigana na wewe. Wewe ni wrong number, ni wale wapigwangi, wale wasukumwangi. Maana Mungu akisema ndio, hakuna atakayepinga. Joshua chapter 1 verse 5. All the days of your life, Mungu anamwambia Joshua, nobody will be able to stand before you. I prophesy, nobody will be able to stand against your life, against your ministry, against your dream, against your family, against your job, against your marriage, all the days of your life, because God is on your side. Mbingu inakujibu leo, imesikia kilio. Mbingu imesikia maombi ya Pastor Wanjala katika mji wa Rongai.
mambo makubwa inaenda kulipuka katika huduma hii. Watu wataulizana alienda wapi? Kumbe ni kwa sababu ya mbingu imeniitika. Mtume wa njala, ninaondoka hapa na neema kubwa, maana ninajua ya kwamba kuna miujiza ambayo Bwana anaachilia isiyo ya kawaida, ambayo itaenda kutuangukia kila mmoja wetu, kwa sababu mbingu imesikia kilio. Mbingu ikiwa imesikia dua ya maombi yako, kuna msaada ambaye haiwezi kusubiriwa na wewe mtu yoyote. Ni kwa sababu hiyo msaada iko na power. Ni kama ujanilo, nasema mbingu ikisikia kilio cha maombi yako, wakati Bwana anatumana, hakuna mtu atakayezuia. Kuna mtu mmoja alitumaniwa na Bwana, na kwa sababu mbingu ilisikia maombi yake, mbingu ilisikia kilio. Soma mahali pale, Mathayo 2:13. Mathayo 2:13. Nao walipokwisha kwenda zao, walishokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu. Sasa hapo ndio pointi yangu iko. Mbingu inasikia kilio chako. Bible inasema malaika. Rudia tena hapo, malaika. Tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto. Akasemaje? Ondoka, mchukue mtoto na mama yake. Wewe Yusufu, ondoka umchukue